nakuambia, mwanangu nisikize, hata utupwe shimoni, kisha wakuuze, isitoshe usingiziwe na mke wa Potifa. Nataka nikuhakikishie, sijamaliza na wewe. Kuna watu na wasubiri, kusudi langu litimie. Kile nilichokuitia, lazima kitatimia. Daudi nimekupaka upako wa kifalme, lakini Sauli daima akufuata. Usife moyo Daudi, nina neno kwako. Kusudi nilokuitia, sijaanza kuligusa na kuandaa taratibu, sijaanza kukutumia. Wakati wangu utakapofika, nitaanza kujidhihirisha. Sauli kamwe hawezi kutikisa kusudi langu. Ayubu, na kuona kweli umepigika. Mali uliyomiliki sasa haipo tena. Watoto wameaga, mwanangu walia. Lakini Ayubu, I have good news for you. Sijamaliza na wewe. I am coming, my son. Nitakubariki zaidi. Shikilia imani yako. Kile nilichokuitia, lazima kitimilike. Ibrahimu, miaka yako naona imepita. Lakini my friend, your thoughts are not my thoughts. Hivyo jitayarishe. Naona taifa teule. Naongea na Isaka. Soon he is coming. Kile nilichokuitia, lazima kitimilike. Yohana, na kuona umefungiwa Patmos. Lakini mwanangu, cool down. Ingia kwenye roho. Nina ufunuo kwako. Patmos haitanizuia kusudi kutimiza. Kile nilichokusudia, nitakitimizia hapo Patmos. Paulo na Sila, naona mkipigwa. Sasa mko gerezani hapo Ufilipi. Lakini wanangu, msidhani siwaoni. Sijamaliza nanyi. Ninataka mhubiri. Anzieni kwa huyo mlinzi, mkielekea kwa mfalme. Maana hamna gereza litazuia kusudi langu. Kile nilichokusudia, lazima kitatimilika.